Potic Olsen's akifurahika mara mwisho FC Leopards kuifunga Gor Mahia zaidi ya miaka 8 iliyopita. FC unaweza kusema msimu huu itakuwa mechi hii imewasisimua mno. Licha ya kuwa na msimu mbovu wapo nafasi ya 7 licha ya ushindi huo. Bwana Tusker hao wameregea kileleni mwa ligi kuu ya soka nchini Kenya baada ya kuicharaza Kariobangi Sharks bao 1-0 weekend hii. Wanamvinyo hao wapo kileleni kwa jumla alama 1 pekee baada ya kucheza mchuano mmoja zaidi ya Gor Mahia ambao Gor Mahia walicheza jana na kufungwa na FC Leopards. Tusker ndio mabingwa watetezi ushindi ule wa bao 1-0 dhidi ya Kariobangi Sharks kwa Jumamosi. Imeweka wao kileleni mbele ya Gor Mahia wakiwa katika nafasi ya kwanza. Hebu tuangalie angalie manake mambo yanaendelea kutokota huku katika ligi kuu. Gor Mahia wanataka kuregea kulishinda taji hili la lao likiwa la 20, lakini matokeo yale ya jana si mazuri sana kwao wakiwa sasa wamecheza mechi sawia dhidi ya timu hii ya Tusker. Lakini wapo na alama 1 nyuma huku Tusker wakiongoza ligi alama 64, bao wamesalia kila mmoja takriban hapo mechi zisizo hazizidi 10, kwa hivyo mechi 8 pale nao Nzoia Sugar na wamejiregea tena katika kile kinyang'anyiro cha kufukuzia taji pia baada ya kushinda katika mechi yao ya weekend hii. Walimtandika Kakamega Homeboys kichapo 2-0. Wapo nafasi ya 3 wakiwa na alama 60 tofauti na namba 1 ni alama 4 peke yake. Lote linawezekana, alama 4 ni kupoteza mechi 1 na sare 1. Kwa hivyo Nzoia Sugar wanaweza kusema pia wapo katika kindumbwendumbwe cha kusaka taji msimu huu pamoja na Police FC wanaoita PSG iliyojawa na masuperstar wachezaji wale wote wakala kale wamepewa nafasi hapa, wamepata ushindi nao wakafika katika nafasi ya 4. Huku KCB baada leo walikuwa na mechi wao, KCB wana mechi dhidi ya Sofapaka, atakupatia majibu hivi sasa, na iwapo watashinda katika mechi hiyo wakiongeza alama 3 utakuwa na alama 56 sawia na Police FC. Hicho ndio kinyang'anyiro cha ligi kuu ya soka nchini Kenya mpaka weekend hii. Hebu tuingie sasa katika mashindano yale ya ubingwa wa Afrika kwa